اشوف فيها حبس او كذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم ndugu katika imani, wapenzi watazamaji katika chaneli hii ya Ustadh Wembe Online TV. Tunamshukuru Allahu Jalla waala kwa kutupatia nafasi tena hii ya kujumuika nanyi ili uweze kupeana faida mbalimbali za kiimani na kwa tiba kwa jumla. Na leo hii nitakuja na somo ama darsa la uvutaji. Hapa si uvutaji wa kilevi ama sigara, bali ni uvutaji wa mtu ama mpenzi, hata mwizi unaweza kumvuta ama kuvuta mali. Lakini kusudio langu hapa ni katika kuvuta mtu aliye mbali ama mpenzi aliyekimbia, aliyetekeleza, aliyeteleza nini familia yake. Basi leo hii nitakuja na darasa hilo. Inshallah Taala, pichani kama unavyoona kwamba hiyo ni wakfu ama talasimu. Tukija katika masuala ya kitalasimu ni kwamba talasimu hii ni lugha ishara ya makudami ama ya kiruhani, ambayo unaweza kutumia makudami katika kuvuta ama katika kufanya jambo unalolitaka. Lakini katika kuita makudami hawa, basi unawaita katika toa ya Allahu Jalla waala. Uwezi kuvuta hivi hivi, bali lazima utumie makudami katika kuvuta, kwa sababu wao ndo wataenda kumtakoli ama kuenda kumvizia mtu yule na kumrudisha mahali ambapo anastahili kurudishwa. Basi zipo dua nyingi ambazo unaweza kutumia katika kuwaita makhudami. Awali katika darasa la awali nilizungumzia Qasamul Hakim. Hiyo pia ni dua ya kuita makhudami ili uweze kuwapatia amri ya kufanya. Pia kuna dua Duaul Qasam, ama kuna hii dua ya Harbul Qatil. Harbul Qatil pia ni dua ambayo unaweza kuitumia katika kuwaita wale makhudami ili waweze kufata amri unatakayo wapatia. Pia kuna dua Ismul Barahati. Ismul Barahati, kuna dua maalumu ambayo ni Qasamul Barahati, ambayo hii Barahati imebeba makhudami wengi sana, ambapo makhudami hawa utakuwa sasa ni yule khudami ambayo utakuwa umemtumia, basi yule ndio unamfatilizia na wenzake ili wamsindikize katika kufanya nini, katika kuenda kutekeleza lile jambo ambalo wewe unataka. Kusudio langu ni kwamba talasimu unayoiona hapo pichani utaandika kama ilivyo. Katika kuvuta, katika uandishi wa kuvuta, basi tukija katika masuala ya mapenzi, utakuwa unaandika masaha ya zuhurati, masaa ya zuhurati. Lakini katika masuala ya ashiki ama mapenzi, uwezi ukaandika siku ya Jumamosi, kwa sababu hiyo ni siku ya zuhari na ni siku yenye giza. Na siku ya Jumapili ni siku, samahani, siku ya Jumanne, hiyo pia ni siku ya giza. Kwa hiyo uwezi kuandika talasimu hii na ukaitumia. Manake siku hizo ni siku za kichawi na siku za majini ambayo wakorofi katika kupambana nao. Lakini tukija katika masuala ya uvutaji hapa, katika masuala ya kimapenzi, basi utatumia siku ya wakati wa zuharati, kaedha siku ya Ijumaa asubuhi ama Ijumaa saa nane, ama siku ya Jumapili wakati wa saa nne ni saa mbili hapo kama sijakosea, wakati wa saa mbili Jumapili na wakati wa saa saba Jumapili. Hiyo ni muda wa zuhurati. Pia siku ya Jumatano unaweza ukatumia muda wa zuhurati, aidha mchana ama asubuhi, katika masaa ya zuhurati siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi pia unaweza kutumia, na siku ya Jumatatu. Katika masiku yote ya wiki unaweza kutumia hii, isipokuwa Jumamosi na Jumanne uweze kutumia. Kwa hiyo utaandika wakfu huu kama unavyoona hapo katika skrini yako. Kila sehemu ambapo pameandikwa bijalbi fulani bin fulani, kwa hiyo hapo utakuwa unaandika bijalbi, yani kumvuta fulani
bin fulani. Kama wewe ni mwanaume, basi bijalbi fulani binti fulani. Kama wewe ni mwanamke, utaandika tu bijalbi fulani bin fulani ila wapi aende. Sasa hapo utaandika ila fulani bin fulani. Ushaona? Aende sehemu ambayo kuna fulani bin fulani ama fulani binti fulani. Kama wewe ni mwanamume, sasa aende wapi? Aende kwa mke. Aje kwako wewe mke. Kwa hiyo utaandika ila fulani binti fulani. Kama wewe ni mume na ni mke aje kwako, basi ila fulani bin fulani. Kila sehemu ambapo kumeandikwa hiyo fulani bin fulani, mahali ambapo umeandikwa bijalbu fulani bin fulani, sasa ni wewe unaandika yule ambaye unamkusudia kumvuta. Ila ila mpaka kwa nani? Kwa yule ambaye unataka aende. Mfano wewe mwenyewe sasa unajifanyia tarasimu hii. Kwa hiyo utaandika bijalbi fulani bin fulani. Kama wewe sasa ni mwanamke, sasa unataka sasa wewe ni mwanamke unaandika sasa unataka kumvuta mume bijalbi fulani bin fulani. Kama wewe ni mwanamke ni mwanamume unataka kuvuta mwanamke bijalbi fulani binti fulani ila mpaka wapi? Makani fulani bin fulani mpaka kwa nyumba ya fulani bin fulani. Unaona? Lakini tukija katika masuala ya mapenzi sasa hapo utaongeza bijalbil qulubi fulani. Unaona, kuvuta moyo wa fulani katika masuala ya kimahaba wala ashiki. Hii sijui kama naeleweka. Bijalbi qalbi bimahabati fulani bin fulani. Kwa hiyo hapa kwenye hii jalbi fulani bin fulani sasa utaandika kusudio. Unaona, kusudio bijalbi qulubi biashiki fulani bin fulani. Bijalbi alashiki alqulubi bi fulani bin fulani ila qalbi fulani bin fulani. Hapo kimaliza hii utaiandika kama ilivyo siku ya utaiandika usiku wa Jumatatu. Wakfu huu utauandika usiku wa Jumatatu katika muda wa zuhurati, lakini kuandika kwake utaandika kwenye athari ya muhusika unayotaka kumvuta. Sijui kama naeleweka. Utaandika kwenye athari, yani nguo, kama ni nguo, kama ni kiatu, kama ni kitu chochote ambacho ni cha huyo muhusika, basi utaandika talasimu hii kwa hiyo. Badala ya kuandika kwenye karatasi unaandika kwenye nguo ya muhusika. Kisha nguo hiyo utaifanya nini? Utaipaka mafuta mazuri manukato. Baada hapo utaisomea dua hiyo hapo unayoiona hapo. Dua hii ni dua ambayo sasa unatuma. Unaona? Sasa dua hii ni ya kutuma. Sasa ni hawa azamu alaikum qabail aljinni wa kudami hadha alasmahi. Sasa bayatush. Sasa hawa ni makudami bayatush, yatushi. Aktayush, hawa ni makudami. Sasa ndio unawaita ama unawatuma ili wafanye nini? Ili waende wakatekeleze ile amri ambayo sasa wewe unafanya nini? Unaitaka. Dua hii utaisoma mara 70. Ukimaliza hivyo, chukua hiyo wakfu wako ama hiyo nguo, nenda uifunge sehemu kama kwa nyumba yako ama sehemu ambayo anahitajika kuenda yule muhusika. Ndugu katika imani, haya ni masuala ya kirohani, makudami, kwa sababu katika masuala haya ya kuvuta unahitajia usaidizi. Uwezi kuenda mwenyewe. Sasa hapa utahitajika makudami maalumu wa kuvuta. Sijui kama naeleweka, kwa sababu kuna makudami wa kupiga, kuna makudami wa kuvuta. Katika masuala ya kimapenzi kuna huyu Maimuna, huyu ni hudami ambaye anatumika katika kuvuta masuala ya kimahaba. Kwa hiyo unamtumia huyu Maimuna, kisha unamsindikiza na wenzake ili aweze kwenda kufanya kazi kwa hali ambayo wewe unataka. Unaona? Kwa sababu unaweza tuma kitu
akaenda kule, kumbe kule kuna ulinzi mkali. Kwa hiyo hawezi kufanya nini? Kama nguvu zake ni chache, hawezi kukabiliana na ule ulinzi wenye amewekewa yule mtu ambaye unamtaka kule. Kwa hiyo unachotakikana pale sasa ni kumkusanyia makhudami. Kuna duau ismul barahati ama kasamul barahati. Hii sasa ndio katika masomo yajayo inshallah nitawaelezea katika hii kasamul barahati ambayo sasa utaisoma pia nayo. Kwa hiyo utasoma hii mara 70 alafu na kasamul ismul barahati ambayo sasa unatuma huyo maimuna aende afanye nini? Akiwa na jeshi lake aende akakabiliana na yule unayemtaka kule. Saa hiyo hiyo atarudishwa ndani ya siku tatu. Hata hizo siku tatu ni nyingi. Bora ufate maelekezo yanayohitajika. Ndugu katika imani, kuvuta ni rahisi sana, lakini mpaka uwe unajua mpangilio na buhuri maalumu ya kufanya nini, ya kuvutia. Sasa mfano katika hii tawasimu yetu hapa utatumia buhuri kandari, ni samahani, buhuri dhuhura na mushtaka. Hizi utazitumia katika kufusha hii talasimu yako ama hii athari yako yenye umeandikia hii wakfu wako hapo. Kwa hiyo ndugu katika imani, masuala ya kuvuta ni masuala rahisi sana iwapo utakuwa na daraja ya kuwaita wale makhudami. Sio watu wote wanaweza kuita makhudami, mpaka uwe na daraja maalumu ndio uweze kuwaita hao makhudami, ndio waweze wakakusikiza katika amri unayoitaka. Narudia tena, ukitaka kuita makhudami waite katika paa ya Allah. Ushaona? Waite katika paa ya Allah, kwa sababu wale wenzetu washirikina wachawi wanaita makhudami wao katika paa ya shetani. Ushaona? Ndio pale sasa unatumiwa mnyama anakuja na kudhuru na kufanya kila kitu, unapooza unafanya kila kitu. Wale huwa wamechukua makhudami katika paa ya shetani, lakini sisi hapa tunaelekeza katika paa ya Allah. Kwa hiyo paa ya Allah hapa ni paa nzuri ya kwamba makhudami waende wakamchukua yule muhusika wamlete. Mfano alipotea, wewe mume umetelekeza familia, wewe mke umetelekeza familia, basi unatumiwa majini ama makhudami waweze kuja kukuchukua na wakulete pale nyumbani. Na wakisha kuja pale nyumbani, kuna kitengo maalumu, kuna aya maalumu pale unaandika suratul ikhlas na ayatul kursi, unaiandika kwa wino wa kijani. Kwa hiyo utatafuta zafarani ya kijani, utaandika kwenye sahani, kisha utayeyusha. Akishakuja yule muhusika utamuosha na hiyo wino ama hiyo maji ambayo umeandika ayatul kursi na suratul ikhlas, utamuosha. Kwa sababu gani? Ili kumzizimisha yale zile nguvu zote ambazo zimetumika na makhudami pale, kwa sababu atakuwa katika hali ya wayuwayu. Kwa hiyo utamzizimisha ama utamuactivate, unaona, utamuactivate ama kumwezesha kuwa katika hali ya kawaida kwa kumuosha maji yaliyoandikwa ama kombe la ayatul kursi na suratul ikhlas, utamuosha nayo, kisha sasa unaendelea na mambo yako kawaida. Na ndugu katika imani, darasa hili nalitoa kwa faida yako wewe mpenzi katika chaneli hii ya Ustadh Wembe Online TV. Kwa maoni zaidi tunaweza wasiliana kwa nambari zinazopita hapo. Mimi niko sehemu za Kenya, sehemu za Likoni, maeneo ya msikiti Bilali huku. Iwapo utahitaji kutengenezewa ama kutengenezewa talasimu hii ama kutengenezewa ama kuvutiwa mti wako, unaweza kufika ofisini. Iwapo uko mbali pia unaweza tukawasiliana, tukajua jinsi gani tunaweza kukusaidia kwa idhini ya Allahu Jalla wa'ala. Na ndugu katika imani, Ustadh Wembe Online TV, usikose kusubscribe na kushare na kucomment ili tuweze kuendelea kupata mafunzo mbalimbali ya kiroho na tiba. Wabillahi taufiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.